Mheshimiwa Rais, nilipata fununu naweza kuwa waziri. Wacha nikwambie mimi sikuamini. Niliona Hassan Joho, Deputy Party Leader wa Raila Odinga, chama cha ODM, ati akuwe waziri, itawezekanaje? Lakini nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu umeonyesha uongozi wa kuunganisha taifa. Na mimi nataka nikuhakishie hapa Homa Bay leo, ile kazi ya waziri umenipatia nitaifanya kinoma noma. Nitaifanya. Na niko hapa nataka niseme mambo machache. Mheshimiwa Rais uliniambia nimekupa kazi ya madini, uvuvi na mambo ya bahari. So mimi nataka nikwambie nimetembea hapa. Kwa kufuata amri yako ya kusema kwamba wachimbaji madini wadogo wadogo la eneo la Nyanza na Western Kenya wasisumbuliwe kamwe. Mimi nimefuata hiyo amri. Na nataka niseme hapa Mheshimiwa Rais, hapa nitavyoga, nitavuruga, nitatembea. Mtu yoyote ambaye anadhulumu mchimba madini mdogo mdogo eneo hili, tutapambana mbaya sana my friend. Na vile vile Mheshimiwa Rais ananiambia tuweke mpango wa kusaidia wana samaki. Mimi najua zile program ambayo wewe sitaki kukusemea because you